Watu wa Kisumu City wasidisappoint Wajaluo, wasidisappoint sisi. Tunakuja na semeji Kondele, Obunga, Manyata, tutoke Siaya, Migori, Omabei, tutoke kujina gift. Walio wametupea bwana, walio pia ni watu wazuri bwana. Moya, congratulations masemeji wasani. Hata mimi nitaongeza mtu. Umenikumbusha kuna msanii mmoja wa huko Western aliweza kushuka jana Mombasa na akasema kwamba Oga Obinna amefanya kitu mzuri sana kununulia msichana yao gari. So yeye atafika hapa Nairobi atanunulia Oga Obinna suit, koti, longi, lakini pandi tu ya Oga demo Facebook hajaenda kununua. Yeah. Tena hapa nyuma itaandikwa demo Facebook. Hey. Kwa hiyo pandi ya Oga. Kwa hiyo ngoda yake. Wanaume wavangi panty. Ile hiyo umejua kichwa yake ni mbaya. Alivaa kitu kingine. Yeye anaendanga opposite. Akibabla. Wewe jua inawaka watu wanavaa overall ya white. Okay, ladies and gentlemen, welcome back again to our YouTube channel 254 Digital News na Johnny 254 na Ghetto Africa Media, kama kawaida, the home of art umbea siku zote guys. Guys, imekuwa siku mrefu sana sijakuja kwa media, nimekuwa na malaria kidogo after kukua kule Kitale kwa Oga Obinna na demo wa Facebook show, lakini sasa hivi nimejaribu kurudi na nimeweza kutafuta jamaa wetu ama diehard wa demo wa Facebook ambaye anajulikana kama Songa Songa mwenye. Najua amewamisi na pia nyinyi najua mmemumisi zaidi. So karibu sana Songa Songa. Asante sana. Asante sana. Mimi ni Kennedy Songa Songa. Kama kawaida. Aya, mimi niko sawa na kama mimi ni Kennedy Songa Songa. Haujabadilisha jina. Ni mpaka kifo, mpaka Yesu arudi. Mpaka Yesu arudi. Si tunajua watu wanakujua kama diehard wa demo wa Facebook. Demo wa Facebook ni semeji yangu. Kwa yeah. Kila kitu bwana. Kila kitu. Wewe kila siku unasemanga Obinna ni Jaluo. Yeah. Na mimi ni Jaluo. Yeah. Ile ni semeji. Yeye ni Mloya. Okay. Ule ni semeji. Okay. Tena umejua former alikuwa hapo. I don't want to mention his name. Yeah. Kimbi. Kabisa. Alikuwa hapo. Yeah. Okay, before tuanze unaweza react kidogo kwa video ambayo tuliweza kudrop yako hapo juzi. Tuliona kwamba mafans wengi wamefurahia sana maongezi yako, na wengine bado wanasema kwamba uzidi kutuletea Songa Songa. Maybe tukianza kwanza kabisa, maybe we appreciate wale watazamaji ambao huwa wanakutazama, ambao pia wanatusupport sana kwa hizi channel zetu. Maybe unaweza washukuru before tuanze mada ya leo. Kwanza nataka nimwambie mafans wote wakuje kibao, wakuje kama dhambi, kama mchanga. Unaona? Wasubscribe, wafanye kila kitu. Wasimame na sisi pia tutasimama na mafans. Tusimame na demo wa Facebook, wasimame na Kennedy Songa Songa Obinna, wasimame na Kenya na tupendane. Na wakuje na watuombe each other. Mambo ya wivu tuachana nayo, mambo ya roho mbaya. Nini ukiona mwenzaka Mungu anamsaidia kidogo, umeanza kuongea mbaya, tuachana nayo. Na tupendane. Mafans, saa hii sasa lewi nitaachilia namba yangu, ule mtu anataka kusimama na mimi, mdomo iko open. Na namba yangu 24/7 itafanya kazi. Itakuwa inacheza hapo chini. Kabisa, ya WhatsApp, ya M-Pesa. Kila kitu. Wengine ndio wananitusi. Ya WhatsApp vipi, na ulisema ulipigwa Kayole ukanyang'anywa simu. Kwani ushapata simu? Ah? Lakini umejua siwezi kosa. Kuna WhatsApp bwana, acha kutudanganya. Hii kuna WhatsApp. Hii ndiye iko baba. Umejua. Sasa kwa mafans wa majuu watakupata aje? Ama fans wa majuu natapata fan moja asimame na mimi. Watakupata aje na uko na simu kama hii? Watapata huyu. Watanipigia. Watakupigia, watapigia huyu. Alafu watasema Lewi Songa Songa pia atumie Techno. Kabisa. Nani hii? Hii katululu ni aje from today. Najua from today going onwards tatumia katululu, itakuweka tu ya M-Pesa. Lili ya kukongea na mafans watanibaia. Kabisa. Na nataka before the end of this week, mtu moja peke yake ameza nibaia simu. Kabisa. Unafanya kazi nzuri sana. Bwana, mimi silali usiku na mchana. Silali. Kwanza tukianza kabisa, tuliona kwamba kuna siku ulizungumza hapa sana mambo mazito sana kuhusiana na ile video ya My Human ya Oga Obinna. Ukaweza kuambia Oga Obinna kwamba asijaribu kutoa My Human final, na tumeona hapo juzi Oga ameweza kutangaza kwamba My Human hataweka final. You already mshampea bibi. Maybe unaweza zungumza vipi about it? Bwana, hiyo ndio reason why nimesema mimi usiku na mchana nilikuwa naomba. Naomba Mungu paka lewi.
na Mungu inalangi Kayole. Nona, Mungu ako kila mahali. Obina, nilimwambia Obina, ukiacha demu wa Facebook, siji Mayuma, tumesha kupia bibi. Mambo ya my human, mambo ya my nini. Mimi I don't want to ski to hear hiyo mambo ya human nini. Demu wa Facebook ako pale. Mama, Obina, nilisema Obina, Obina di ako na bahati kuliko kila mtu kwa hii dunia. Obina na Joseph. The father of Messiah. Hao ni watu wili peke yake ni mwepata demu swa virgin. Dunia mzima. Dunia mzima. Hey! Obina ndi anafuata Joseph. Kwa hivyo hata kupata demu wako. Ah, mimi sikupata mtu virgin bwana. I'm telling the truth bwana. Hey. Ule alianza kucheza hiyo mchezo kitambo. Lakini ugali pata. Lakini ugali pata. Mtoto mbichi. Mtoto mbichi. Akatoka karatasi. Bwana jawai anekana. Inaona tu maji peke yake ndio inarudisha. Maji peke yake. Maji peke na hewa kidogo tu. Lakini binadamu Obina haki bwana wengine wanaangukianga bwana. Eh, haki wengine wanaangukianga. Kwa hiyo dunia. Na Yesu Kristo peke yake. Baba Yesu Kristo. Au ndio walipata watu virgin. So unajaribu kusema wewe uliangukiwa lakini Obina aliangukia. Mimi niliangukiwa but nimevumilia. Lakini Obina pia ameangukia. Baada Joseph aliangukia akavumilia. Obina pia amevumilia lakini bwana ndio upate dem virgin kwa hii dunia. Ah! Dem wa Facebook peke yake. Ati imeshinda Cristiano Ronaldo, alipata mtu amesha kufanywa. Ikashinda Messi, mtu alishafanywa. Hata wale wa politics wakuu hapa Kenya, I don't want to mention their name. Walishafanywa. Lakini kwa Facebook, hey, bwana alikuwa na gonjo bina bwana. Yaani jawai bwana, hey, mtoto kimbichi ba. Bikira. Bikira bwana. Kwa Kiswahili wanasema virgin girl. Kabisa. Virgin land. So umesema kwamba maombi yenu iliweza kufikia na pia mkawaacha kuharisha. Juu tuambie mlikuwa mnaharisha na ile kipindi ya oga ile my human. I hope sasa hii waharisha. Umejua watu wakifanya mtihani. Ujui result na unaweza kuwa mtu clever sana lakini uli confused na kitu kidogo. Umechukua namba 2, umechukua namba 4, umeweka namba 5. Sasa umejua hizi vitu utapata wrong zote. Unaona? Tulikuwa tunahara. Mimi nilikuwa nimekonda, nilisema ile siku Bina atakata tu hiyo kipindi hivi. Hiyo siku navaa short, nimevaa short leo. Hii ni jeans na denim half coat. Hii ni denim. Nilisema nitavaa na leo nimefanya vile hivyo. Ya furaha. Ya furaha maa sana. Na nataka maleo mafans, lazima waniwekeka kitu niende nikule naye choma pale. Yo hata kuara nimeacha ba. Hata si mimi peke yangu. Kimbi yeye ataproceed kuara juu. Yeye ameacha mayoma. Yeye maombi Mungu yake Mungu hajawahi jibu maombi yake. Yeye sijui anaomba kama kondao sijui. Yeye lazima kuara. Mungu kimbi yeye baada ataproceed kufagia barabara huko nini? Huko Kagundo Road. Na kuvaa pamba na hizo makofia sikizi na kali hizi kizi yeye ni mkora. Anavaa kofia ni kali yona. Hivi na overall najua. Sisi nasikia poa bwana. Msichana ameenda. Ameenda. Wacha kae huko afagia. Hiyo barabara nafagia tutakuja kucross na demo Facebook. Tutamwangalia kwa mbali. Lakini tutamweka mtu atachunga mang'ombe pale nyumbani. Kwa serious. We are serious. Yeye amekata collaborate. Una resist na una nguvu. So maybe unaweza eleza vipi Oga Obina kwa yeye kutoa ile my human final, maybe unaweza mcongratulate vipi? Nilimwambia Obina, congratulations for kutoa hiyo kitu. Nilimwambia Obina namba 1. Mama wa demu wa Facebook anamjua, baba yake anamjua, ange disappoint huu msichana, ange disappoint wajaluo, waluya, Kenya mzima, mafans, hata baba ya demu wa Facebook. Na mimi mwenyewe ange disappoint. Lakini Mungu ni nani? Mungu ni nani? Mama watu kudisappoint nani kimbi? Kimbi, mtu moja hata ukidisappoint, kwani umedisappoint Kenya mzima? Ye na nyako, kimbi awe nyako. Ndiye nyako. Afanye na harusi. Wanaingiana. Kimbi na nyako. Hawana huko. Pale hawezi. Kimbi atapigwa na songa. Kimbi atapigwa na nyako. Kimbi ni mbaya. Usimone hivyo. Huyo kanaona kafumpi yule. Nyako matusi yenyewe ni moto. Hata kwa hizi manyumba tunatusiwa na tumevumilia. Kwani kuna mahali inaenda nganywe. Sawa, vumilia tu nyako. Vumilia nyako tumekupea. Na kwanza kuna watoto wangapi? Wewe so long as unaitwa baba. Vumilia. Sasa nataka kumwambia Obina, Obina congratulations kwa kutoa hii kitu. Sisi ungeproceed na hii kitu, tungetoa hii mambo ya channel yako ilikuwa ni bo ati my human. Mpaka kuna wengine siji mama county siji nini, alikuwa na eti nini. Yeye alikuja anasema ni nyof nyof. Bwana sai Obina demu Facebook. Na
very soon najua tutaenda Kisumu. Hiyo inakuja baadaye. But Obinna demo wa Facebook, huyo ndiye mtoto nataka tukae naye, tushikilie na mkono mbili, usipigana, watu wakikosana kwa nyumba ni kuongea tu. Hakuna mahali watu wakosani. Watu wanakosana hata kukasirika. Hata John the father of Jesus alikasirika. Masaa Mary alimwambia, aligundua Mary ako pregnant. Alikasirika. Mpaka Angel Gabriel akakuja akamwambia, hiyo pregnant si ya binadamu. Hiyo ni Mungu mwenyewe ameweka hapo. Ndio akakuja akakuwa sober. But sasa nataka kumwambia Obinna congratulations kwa kutoa hiyo mayuman. Hata hiyo process uko naye ya kutafutia nani bibi. PK Salasia. Nilisema kayule ndio wasichana wanapatikana wale wale saka. Mwisho hapa bunge kwa Jakaranda. Kwa hivyo Salasia akuja. Salasia akuja hapa Jakaranda, niko na wasichana wengi sana na wakusuku. Kwani Salasia ajui kukatia mbani? Ajui kukatia, ni mtu ule watu bwana, nataka utupee wa leaders wasichana. Salasia pia kuja chukue moja hapa kwa bunge. Na imagine ako na pesa yenye anaweza hata nunua msichana. Kwani wewe jamaa shida iko wapi? Bwana unaweza kuwa na msichana lakini pande ile. Oh. I don't want to mention one. Lazima ama tumtafutie masai. Si masai kama huko haifanyi. Watu wa bunge hapa tu wakula dawa ya kienyeji. Peter Salasia Obinna, wacha mambo ya kwenda mbali, hata aende kutafuta wale wasichana wako na matako. Wako na wao ni majimaji na wao ni mashetani. Utapea Salasia shetani kitu fanye. Kuja hapa Jakaranda kuna dem jua imeshapiga, dem na kienyeji tena yeye kupata mtu vaje ni ngumu. Wewe straight na I don't want to cheat Mr. Salasia. Atapata ule ameshakuwa na mtu ngapi? Moja. Mtu ameonjwa mara moja ni the same na mtu vaje. Yule alipoingia pale hakufanya kasi ya alifanya tu kupiga pena kaacha naye. Salasia kaingia hapo ni sawa. Mwambie Obinna Jakaranda kuna wasichana wengi sana. Si ati wako soko tunauza watu. Hiyo biashara ya wasichana tupigi. Tunataka kumpea tu kama semeji. Ama demo Facebook, wewe sahi sasa chunga bebi yako. Chunga kabisa. Obinna akienda nataka demo Facebook. Obinna asioge na maji baridi. Inaleta pneumonia. Ikuwa jua inawaka maji. Weka tu shower maji moto. Obinna oge na maji moto akikuja towel ya white. Mtoto afanyie pudding. Mtoto kule vizuri. Kamisa. Samaki. Furaha hiyo watu bwana TV pia. Bwana wewe bwana hiyo ndoa bwana ungekuwa yako. Hiyo ndoa ni tamu. Ingekuwa yako. Bwana sasa ungekuwa hata hii box yako ungenyonga kipara. Ungenyonga kipara. Okay, sasa okay tumeona hapo juzi Oga Obinna aliweza kuinvite media na sisi kama wana media tulikuwa tunashangaa sana. Mbona Oga ameweza kuitisha media akiweza tu kutoka Kitale Show, na wengi walikuwa wanajiuliza maswali kwa nini ameitisha media, lakini tulifika pale tuliona tulipigwa na surprise kubwa sana. Tukaona wa bebi ameweza kubaiwa gari. Wewe kama fan wa demo wa Facebook, maybe ilikufikia ukiwa wapi na ilikufikia na ukachukua action gani after wewe kuona tu hiyo gari demo wa Facebook akiweza kuilalia hapo mbele? Bwana nyota ya mtu ni nyota ya mtu. Umejua bahati ya mtu ni yake. Huyo msichana ni msichana ametoka tu hapa juicy hapa akaongea Mungu akamjalia. Leo hii anatembea akikaa chini. Mimi nataka hata next year akuwe na TX. Mimi namuombea aende. Wale nyako walikuwa na mtusi. Sasa yako na gari yake. Obinna amefanya kila kitu. Yeye umejua sasa wakienda out itakuwaaje? Demo Facebook ako mbele. Obinna ako hapa. Sasa nataka number plate. Bwana umejua kama una yani ile kitu uko naye one day Mungu atakusaidia. Kusema tu kweli Mungu anajibu maombi. Nakumbuka kuna clip ingine huyu msichana alifake hiyo kitu akasema hii number plate iliandikwa demo wa Facebook ile mzee kweli akamwambia kimbikimbi anakaja Jakaranda na sweatpant moja akikombaya shilingi 10 yenye meruka hapo nyuma unaona. Now demo wa Facebook alichukua pepa akafunika na number plate akaandika pale demo wa Facebook Saul are free. Andika hiyo number plate demo Facebook, wale wasichana wanataka Obinna waare na hata wajinyonge. Andika bebi wa bebi nyuma ikuwe bebi wa bebi mbele demo Facebook. Na picha Obinna kubwa kwanza. Mimi niko na mchoraji hapa kana nini na yule anafanya kazi mzuri. Kuna kitu inakuja iko kwa store na iko kwa jikoni inakuja ya demo Facebook na Obinna na hapo from hapa Jakaranda na watu wataona. Kuna mchoraji niko naye
anataka ku, yani ameamua kuachora. Ameamua kuchora demo wa Facebook na Obina. Kutoka chini hadi juu. Na simuongeze pia watoto wake. Bwana ile siku ya watoto pia inakuja bwana. Hiyo ni vitu bwana, wacha kumezo vitu zingine. Mmoja wa Kenya watu walali. Watu wanaenda kuchawi usiku na mchana. Wanaweza kuenda watu waanze mambo ya kula. Na hii rogangi. Iwezi roga ama inasemanga je kwa kitu hiki. Hawezi roga. Hii roga ka hii rogangi ama rogangi ama rogeki. Hii rogoki sema. Hii rogeki. Hii rogeki. Hii ndio mavezu hiyo. Sisi ni nylon. Kuna watu waliharisha vinyo waliona wamepea demo wa Facebook gari. Mahaters waliharisha. One of them ni kimikimi. Ya tatu ni, ya pili ni nyako. Nyako alihara. Ya na kasi yake. Osa viombo jamani. Watatu ni pia tunayona anaitwa Titus Mutua. Titus Mutua. Na ule. Ule alikuwa ule msani wa huku wa Kakamega. Wa Kakamega ule alipinga yon ni. Ule alipinga. Loko ulatis. Mwambie kama nataka kujulikana. Akuja hapa Jakaranda pigwe mara mingi inatajulikana. Lakini bila kusiko, nadhani kujulikana ni kitu rahisi. Naweza mama yako na baba yako ya watakujua na wale unaibanga kuku zao. So nasema haters waliharisha. Bwana, kimi kimi mpaka kakuwa mwanazi. Mpaka anaenda Kangundo Road. Nampigia sim, ashiki. Nampigia sim, ashiki. Kimi kimi, mimi. Kimi kimi anashika simi yanga lapo ananiuliza. Ni nani? Na anda amekusema. Na ananisema songa. Ati niko na state mingi, nini? Ati mawazo, nini mawazo gani tena? Kwenda napata kijana ndugu yetu anafagia Kangundo Road. Ati songa. Ule kukubali kweli, nimekubali ameenda. Nani ameenda? Demo wa Facebook ameenda baba. Nikamwambia bwana na sasa pale imetushinda bwana. Tukubali tu ameenda. Wacha if you cannot defeat them, join them. Mimi nilisha join them. Eh, kimi kimi wacha baki kwa position peke yake. Mimi nimeingia kwa serikali ya demo wa Facebook na Gobina. Eh, mimi hiyo position haina pesa. Wacha nikae hiyo. Hata saa hii. Naachilia namba. Na tukitoka hapo ilikuwa hapa nyama. Nyama. Eh. Uwezi kuja uwezi gawia, uwezi gawia kimbi kimbi kidogo nyama. Ili mpaka ile siku atakuja kwa government. Ajue aseme mbele ya Mungu. Mimi nimedecide ku support Obina na demo wa Facebook nimeacha. Lakini kama baada anakufa kinini kukondoo. Hiyo waje kufa kikondoo peke yake. Kwa ujipa. Akikujua ujipa bisaenda huko. Unatafuta nguvu na una manzi. Amanzi yake ni nani? Yako. Bwana pigana na kede juu ya nani? Juu ya peti. Na wewe bado unapenda huyu demu. Kila saa unamtaja unamtaja. Peti, peti na peti, kimbi kimbi na kekede ni class moja. Mimi na nyako. Sasa watu waine ni reso mbili tumbili. Reso tutu tu. Kimbi kimbi cross. Chukua nyako, kede chukua binani. Nini peti mouth. Waende naye, wasae naye watoto kichwa kubwa kubwa na sorambani kama sisi. Lakini aliacha kukojoa. Peti bado anakojoa. Wapi alikojoa wapi? Juzi alikuja hapa Jakaranda akinuka anakojoa. Anakojoa wapi? Anakojoa kwa malazi. Lakini niliambiwa ulikataliwa na huyo msichana. Asitaki mambo ya mtu. Mtu anakojoa unaweka kwa nyumba aje. Na yeye ndiye alikuwa anapiga sana demo Facebook. Ana alikuwa anatamani yeye pia awekwe kwa baby. A baby gani? Angekojoa kwa malazi za Mobina mbaza. Wala mina niko na vile, wame tuwa picha yake kikojo. Toa, kari kari. Nitoe. Hii simu ndiye sina. Mafans nunue simu bana. Sisi kwa mafans wengi na niko na tukatululu bana. Nilipigwa kwa barabara wakaenda simu yangu, mimi sikunyonge hata pombe. Watu wamesema uko na remote, si simu. Wanitusi tu lakini najua kureceive. Demo wa Facebook ananipiganga hapo nasema semeji huko, chukua kama 200 hapo, nachukua. Kwani anatumanga kwa leni yako? So by the way tumeona Obina ameweza kutoa tarehe ya kwenda homecoming yake Kisumu. Na tuliona tangu juzi demo wa Facebook bado anashinda huko Kisumu. Maybe wewe kama wewe diehard ama songa songa unaweza comment vipi hapo? My fans kwanza wananilipia fare anaenda Kisumu. Live kwa mpigo. Bwana mimi nataka tufike Kisumu pale. Tupeleke demo Dunga Beach. Atui mangu tu kidogo tu hivyo. Akiingia pale bina kwa nyuma yake anasema kweli mali nakula peke yangu. Inasema tu bila unabarikiwa baba. Samaki mbichi. Samaki kubwa kuliko ile tulipea Ruto. Demo Facebook atakula. Watu wa Kisumu tunakuja tarehe 9 ama tarehe ngapi? Sema wasikie. Tarehe 9 tunakuja, kimbia pale madfan.com uweze kubai wa ticket. Tunakuja kwa mpigo zaidi na songa songa atakuwa mbele. Sema.
Wewe unaenda? Eh, ndaenda. Na ku doubt. Tarehe 9. Tarehe 9. Mwezi wa 10. Kennedy Songa Songa demu wa Facebook Nobina na Eriko Moz. One by one baka Kisumu chini ya Power Presenter. Mambo ni live. Eh, mambo ni live, mambo imechemuka Kisumu bwana. Wajaluo wote bwana tukuje kuje na samaki na ng'ombe kila kitu. Atola, Arega, nini? One by one kwa Kisumu. Ulisema mtampea ile samaki kubwa kuliko ile ya Ruto. Mimi mwezi huu tuwezi compare na nani atabeba ile samaki? Samaki pale Kimbikimbi anaweza weka sumu kwa samaki. Kimbikimbi anaweza sumu kwa samaki. Eh, mwa Facebook aenda aanze mambo ya kusikia tumbo. Pale tunataka mtu tumetest. Ule brother ya Obina anabeba samaki. Mimi niko nyuma yake kama bodyguard ya samaki. Paka kwa gari. Eh. Mzee bro Oganda abebe samaki. Anabeba samaki na kile songa songa nyuma yake kama bodyguard ya samaki. Paka kwa gari. Eh. Obina bado yuko pale anaangalia bwana, umejua bwana environment ya Kisumu iko sawa. Ah, ampeleka mpaka Lake Victoria Dunga Beach pale. Waende kwa Luang New Hotel pale. Wakule omena fry, omena ya supu. Umejua mkamba kulange omena ya supu. Lakini omena ya supu bwana, omena ya supu, omena ya supu. Eh bwana, tumeangukiwa. Tumeangukiwa. Bwana ile Yesu alikuwa kabla gani? Ujui. Yes. Alikuwa kabla gani? Ah, si mjaluo. Ule baba ya Yesu bwana Obina na baba ya Yesu peke yake watu wili bwana. Eh. Jalu Joseph. Na Obina. Joseph. Angalia huyu umwa. Nasema ule baba ya the father of Messiah and Obina. Obina the Oga. Obina the Simba. Obina the Sibuor. Obina the Joey. Obina the Joey. Obina the Top. Obina the only one. Umepata majini. You are the only one. Inula amepata vajini. Amepata vajini. Ilishinda hata baba. Hata niulize swali. Eh, hiyo nimeongea kwa mama fans wasisikie. Baba bado ametueleza kwamba ataalika baba na pia mke wa Raila Amolo Odinga ambaye ni Ida. Baba sasa hivi kuna shughuli mingi hizo tutaongea baadaye. Lakini Ida mama endo pay mtoto blessing ba. Eh, ametuambia atakuwa mama. Endo pay mtoto blessing. Tunataka mtoto kaingia tu pale. Obina mtoto kichukua after Kisumu ni harusi. Kwa mpigo. Bwana mtu hatutaki kwa harusi ni kimbikimbi. Eh, pastor anaweza kuuliza, umejua wanauliza. Sasa nani yako na maneno kimbikimbi abebe mkono. Eh, hey, aseme huyu alikuwa bibi yangu. Ya na alisaa kula na pastor. Bwana umejua amekata harusi bwana. Tanda rudi tunarudi ground. Sasa itabidi mdunge chidani ya kulala yote. Kimbikimbi hiyo siku kama hizo ndumba sinande ya kulala, yana anafungiwa kwa mlango. Anabaki Nairobi. Harusi kama ni ngumu, harusi nafanya Lebanon. Hawezi enda. Mali hawezi enda. Akule kwa macho, ataona tu kwa mtandao. Juu umejua wanapeanga watu nafasi. Ati nani yako na maneno Catholic sana. Kama umejua uko na kitu inaweza fanya demo Facebook na bila sifanya harusi, leta. Siku ya kwanza wametangaza. Ya pili, ya tatu, kimbikimbi. Mimi niko na kitu. Niko na evidence. Huyu alikuwa bibi yangu. No, mimi nitasema kimbikimbi ulishindwa live. Ulishindwa. Ilikuwa na wewe. Nikamwachia bed. Fanya mambo yako. Akaguruma ati alikula madondo mbaya. Yaani wewe uko na mgeni na unaenda kwa yani umeenda kwa choo kutoka saa 3 hadi saa 9. Mgeni atakubali? Unasikia? Na hata tulikaa kwa Bersita. Umejua Bersita choo iko paniki tani kwa. Ukienda huko unasikia kimiki. Paka ni maka kidemovisa ni kuya lusa songa songa. Na sasa huyu ni nini? Nikamwambia huyu ni mgonjwa. Alikula maragwe imelala. Alikunywa maragwe imelala. Wewe tulia asubuhi aenda mbio. Anaanga mbio. Uliona? Alikuwa anajua demo Facebook atakuwa. Saa hii hakuna gari ba. Akona gari. Ai, what is it? Zini tabeba bae. Na by the way, kimbikimbi anaweza kuwa kimuoshe hiyo gari hata. Siwezi trust hiyo kijana sasa. Bado trust kimbikimbi. Kama anavaa overall unajua? Ah, siwezi vaa. Siwezi trust hiyo. Tena overall ya black. Anavaa. Ai, najua. Siwezi trust hiyo ndugu yangu sasa hivi bwana. Ah, hata kwa gari anaweza udunga vitu zingine. Sasa nataka kumweka mbali hata watchman tuwezi kumweka. Tutamfungia tu chaos. Chaos mtamfungulia. Eh, na mimi na demo wa Facebook sisi kumwacha kimbikimbi. Tunapotampeleka mahali hata hoteli ya Uji Power ndiye anapenda sana. Akunywa Uji Power alete tumbo akifikiria pole pole mind yake ikirudi tutaongea na yeye mahali. Okay. Lakini watu wa Kisumu wakuje. Watu wa Kisumu City wasi disappoint wajaluo. Wasi disappoint sisi. Tunakuja na semeji. Kondele, Obunga, Manyata.
tutoke siya ya Migori uma bei tutoke kujina gift wale wametupea bwana wale pia ni watu wazuri bwana hey. Ma congratulations masemeji wasani hata mimi nitaongeza mtu umenikumbusha kuna msanii mmoja wa huko Western aliweza kushuka jana Mombasa na akasema kwamba Oga Obinna amefanya kitu mzuri sana kununulia msichana wao gari so yeye atafika hapa Nairobi atanunulia Oga Obinna suit koti long lakini pandi tu ya Oga demo wa Facebook ndio ataenda kununua tena hapa nyuma itaandikwa demo wa Facebook hey. Kwa hiyo pandi ya Oga kwa hiyo ngoda yake wanaume wavangi panty anavaa boxer si ulisema kimbikimbi anavaa panty ah ile hiyo umejua kichwa yake ni mbaya alivaa kitu kingine yeye anaendanga opposite anaendanga opposite akibabla wewe jua inawaka watu wanavaa overall ya white anavaa ya black anavaa white sasa ninasema saizi sitaandikwa bwana ba bwana wewe unasemanga tu bwana hata wewe omba sana ule msichana yako jaluo ndiye ataoa ni huyo enjoy maisha ya dunia jaluo akioa mtoto yako ya demo Facebook bwana pale acha tulisetle siku tutapeleka mahali ai jaluo jaluo ni muda anaweza kupata TX bure alafu kimbikimbi ulituambia hii doari ya 32 million tutapata aje 32 million hii yenye Oga Obinna alitishwa hiyo time alienda huko kwa demo wa Facebook. Umejua kimbikimbi yeye anaombanga kila siku atukose hii 32 million. Nilimwambia kimbi hii maombi yake ifikaje hata ruai. Maombi yake inapiganga muomba kila siku. By the way yeye alikuwa anaomba tu mayuma na Oga achilia haraka sana final. Hata nilipigia simu. Oga achilia vitu. Nikamwambia bwana hiyo Mungu atajibu hiyo maombi yako bhai. Haitafika hapo. Itapiga muomba. Imepiga mimi japiga. Sasa 32 million na draft 32 million vile tutapata. Babu wewe na 7 million. Yote tumebaki na ngapi? Wale wajua. Hey, 25. Mimi kama kidi songa na mafans wangu wanaona hapa. Ni 1 million peke yake. 26. Baba Raila bibi yake. Naona kitoa 10. Alafu kwa jaluo wote. Eh hey, bwana wewe unajali na jaluo akina Prince Inda, Jakadala, Odongo. Ah wote bwana tuta Obinna toa pay bill. Obinna si mtu ya kwanza kutoa pay bill. Sisi wa Jaluo tunapendana bwana. Toa pay bill bwana. Na baadaye kuna kitu imetukasirisha sana hapo jana kwa hiyo Kamba Festival. Tuliona Oga Obinna alienda brother yake ambaye anamfuata kule kwa ile show na tukaona Wakamba wakaweza kumuibia simu brother yake Oga Obinna iPhone Pro Max 15. Ya ambaye na gharimu 190,000. Maybe unaweza waeleza vipi Wakamba ambao waliweza kumuibia brother. Wakamba pia wana to disappoint. Wakamba. Hakuna noma. Umejua kile hiyo ni nature yao. Eh, huyu ni nature yao chukweni. Eh, niliona nani? Nyamu. Anaitwa nani Nyamu? Karen Nyamu ni kabila gani? Sinigi kuya. Eh. Wanaacha mambo mingi. Comment kwa watu ambao waliweka simu ya brother yake. Wale ambao waliiba simu ya Jaluo, wale ukuli. Yasemeji. Hadi sasa anatumia by now anatumia hii. Anatumia kama yako. Kama yangu. Bwana Wakamba ukiona uko na wageni usiwahi chukua kitu ya mgeni. Behave. You next time watakuja. Umejua sasa nimeona tulienda Loyaland. Loyaland will disappoint. Kamba to disappoint. Sasa tumebaki na wasai na wakali na wajaluo. Sisi angalia hata Jaluo. Ile siku utaona hii celebration inaenda Loyaland. Hata mende wa uwangi. Hata ngunguni. Unaangalia anga tunaona tu. Ai, what is this? Unaangalia inaenda? Inaenda. Na sasa wewe umesema Kamba yeye amesaa iba simu ya mgeni. Na huyu mgeni amekuja kwa. Amelipa ticket. Lakini Jaluo umejua analipanga ticket ya 500, what is 500? Kama game ya Gor Mahia ya jana tulipigwa lakini tulikuwa nalipa pesa gapi? Bwana, mlipa ngapi? Ai wewe tulia, Wakamba wajui ball. Nitaongea mama. Wakamba, ule kijana anaiba simu ya kijana ya nani? Ya ndugu ya Ogai, ndugu ya Semeji. Bwana, rudisha. Hiyo ni mambo, hiyo ni kitu mbaya na Wakenya wacha tupendane. Mambo ya kimuta akikuja kuangalia culture yenu umejua mimi mososi digital cha Wakamba no wale Wakamba wako Nairobi baba umejua unaweza kujua na mtu but kuna culture zingine nimeanza kuona moja moja kama unaweza pata kama wakipeleka mari wanapeleka kondo ama ni aje hiyo umejua Lula ndakunanga
tunapeleka sisi tunapelekanga nini ng'ombe. Unaona? Sasa tunaanza tuna exchange culture yao, tunasoma vitu wanafanya sisi vitu. Lakini mtu akikuja kwa so yenu kitabu ya kama hiyo tuachana nayo. Tukwe tu watu wako innocent, wale watutulie, tujue hata yeye mwenyewe anasema kitu kingine, uone culture wa Jaluo wa kama ni sawa waende nayo. Umejua sasa hii si kama kitambo, kuna kitu inaitwa intermarriage. Tunafanya intermarriage. Hata sasa hii tuko na demo wa Facebook. Unaona? Yeye ni mloya. Mloya anaweza chukua Jaluo. Unaona? Hata mimi naweza chukua Mkamba, Mkamba anaweza wa mtoto yangu, ni hivyo hivyo. Sasa mambo ya hiyo mambo ya huko kuiba, hiyo tuache kwa Kenya sasa hii. Kenya sasa hii mambo ya kuiba tutaki. Sisi wacha tupendane kama wa Kenya. Huyu mtu aliiba hiyo simu, hakuna mahali utauza. Bwana iPhone. iPhone ya Jaluo. Bwana iPhone utauzia nani? Atukaa tu. Na nataka kumwambia huyu kijana, utauzia nani hiyo iPhone? Na hii mwenyewe haisi tumia hii iPhone, sikudanganyi. iPhone kama iPhone, kuna masaa huwezi pigia mtu kama una data. Na ichukui data ya 50. Na kuna app lazima ulipe. Na kuna app lazima utamanage aje. Alete hiyo simu hapa, peke ni songa songa, nitangaze hapa, nimpe yake kadogo, hiyo simu irudishwe huko. Irudishwe huko. Umpe kadogo. Lete simu songa songa hiyo simu, nimpe kadogo yako, hiyo simu nichukue one by one mpaka brother Obina. Eh, juu anaogopa. Wewe mwambie aniletee hiyo simu. Nikisema niletee simu, nimpe yake, brother Obina kuja chukue simu. Ya hata tumie hiyo simu, atachukua hiyo simu aenda tope. Na itakuwa mbaya. Ama pe fundi, fundi ampee iPhone ni kitu bei mbaya. Over 100,000. Na fundi anataka kupea 1,000. Jua au utatumia hiyo simu. What is that? Leta hiyo simu hapa. Nipee brother Ogao Bina, anipee kidogo wewe ukule. Eh, nipo tu. Maybe tukielekea kumalizia, maybe unaweza eleza vipi mafans wako, mafans wa demo Facebook na pia wa Ogao Bina, maybe your last words kwa. Last word ni bado ni hivi. Wanituzi tu songa songa naomba. Lakini hii ni politics. Hii ni mafans wangu. Mafans wa demo Facebook, mafans wa Ogao Bina, mafans wa kila mtu. Hii simu. Wewe uko na fulani kikuwa na hii simu hapa. Maybe ni class yako wewe. Class yangu gani na navade nini bwana? Hii wewe uko na fulani kikuwa na hii simu. Sina furaha lakini. Na ile siku ulikuwa unanioji huko Kayole, ndiye tulitolewa mbio. Kwa tukioji wao mambo ya Bina, simu yangu ikaenda. Si maybe huko. Hey, wewe hauko unajua kuweka. Umejua mimi pia nawekanga. Umejua mimi bado ni mdogo. Nawekanga simu tu hivi. Juu unajua Kenya tuko sawa, but ilipotea. Mafans wangu, simama na mimi. Simama tu na mimi, nataka niongee kwa video call. Wanione bwana. Hiyo masaa nakuwa live. Sasa nitakuwa live aje sasa hii. Na hapa nikisoma naona tu Safaricom ni saa 9 na dakika mbao. Airtel line niko nokoa jasi ya 150. Ai, yeah. Umaskini ya nini? Umaskini lazima nifukuze bwana. Yeah. Mafans fukuze huyo maskini bwana. Sasa nikikufa sasa hivi watajua kunichangia. Hadi songa songa alikuwa mzuri. Songa songa alikuwa anasimama na watu nini? Wanipe kitu kama bado niko mzima. Mimi nikule nipige raha kidogo kidogo bwana. Mimi pia naweza kula kivitu vizuri nzuri. Mafans wangu. Simama na Ogao Bina. Simama na demo wa Facebook. Simama na kidi songa songa. Afanye nini? Wa subscribe. Afanye nini? Kama kwa mpigo wa subscribe. Like pia unataka ama utaki? Zoto wa comment. Like wanataka, share pia unataka. Yeah, kila kitu ama hao vijana wanafanya kazi ngumu sana bwana. Hao yeah. Vijana ndio wanajua demo Facebook leo. Nimwa vizuka kwa aje, kili songa songa kwa aje. Lakini, Obina, wewe kinajua ukitu disappoint ni maandamano. Kwanza mimi nitakuwa the chairman ya kuhold majamano. Hey, unaona? Utasponsor. Mbaya sana, nitausa hata samba yangu. Hata hii naisa usa. Hii. Naisa usa hii. Hii. Mupa kamera na usa isa hii. By the way, nitasagati. Hii. Hii kwanza niliogoda tu kwa takataka hapa. Hii nilipata tu kwa takataka hapa jaka. Sasa utauza pesa ngapi? Hii. Maybe kuna fans anataka anunue kwetu ya nyumba hapa. Hii motherboard ni mbao. Tausa betri yake red Airtel ni 50 nitaweka donga bwana. Mimi kwa nikiweka donga ni mbaya. Mimi ndiye mtu wa kwanza kuweka donga. Mimi si mtu wa kwanza. Na hii ndio yangu. Ndio yako. Hii ni property yangu. Naweza ukipewa touch utajua kutumia. Mimi jaribu kuleta yako.
Unajua kutumia vizuri. Jaleta yako. Mimi niko na paka Twitter kila mahali. Yeah. Ili songa zanga kwaweza kutumia simu. Bwana mwambie hata moja weke. Yeah. Niko na fans wengi paka Dubai. Tuma simu bwana. Namba ni 01103112173. Anza na +254. Jua wa Kenya wako hapa. +254 ni +254. Sasa zero siweki. Ukila basi kweli. Sasa +254. 1 10 31 12 73 kwa Kiswahili ni plus kwa Kiswahili ni plus kwa Kiswahili ni ongeza wewe hesabu kwa Kiswahili ni acha ni je ongeza kwa wale ambao wako tu said wajui mambo ya plus ya Kiingereza ni ongeza Jumuisha. Jumuisha mbili. Tano. Ine. One. Kiingereza bwana. Oh. Jumuisha. Mbili. Tano. Ine. Moja. Moja. Sifuri. Tatu. Moja. Moja, mbili, 7, 3. Ni hapo ba. Lai jaribu kwa Kiswahili ni ngumu. Lakini umejaribu. Nimejaribu bhai. Nimejaribu bwana. Lakini sasa wacha ni kamu. Nasema hivi namba yangu ni 07, ni 01, I'm sorry. 01 10 31 12 73. Hiyo ni ya M-Pesa, hiyo ni ya hiyo si ya WhatsApp. Hiyo ukinipigia nitachukua direct. Hiyo ni ya emergency. Ni emergency in any case demu wa Facebook anasikia tumbo kidogo piga hiyo namba nitawachilia in any case Obina mtu anakutusi piga hiyo namba nitawachilia wa Kenya wajui in any case unataka kuwekea Kennedy Songa Songa kika kitu hiyo 01 10 31 12 73 jina Kennedy Songa Songa namba ya Facebook namba ya WhatsApp ni 0723. Hii simu inaingia WhatsApp. Utaingia WhatsApp na nini? Naombanga. Naombanga. Mimi naombanga bwana. Umejua hata kukua tu free and fair bwana. Bwana wewe umejua ukinishikilia mkono nitakuwa na iPhone au watu wakinichekelea. Sasa hii wako wengi. Unajua mafans wanashindwa simu ni hii alafu. Umejua ungekuwa hii kamera yako ni 5 usikii vile mafans wananicheka hapa. Au watu wote wako online. Songa peke yake ndiye akona hii. Sasa nasema naombanga simu pia niingia naye online nijue bina kuaje na kila kitu. Na mtu naombanga ni jirani yangu. Sasa nikiomba ananiweka na kazi ngumu sana. Anaweka anasema niweke data. Sasa data naweka anga ati ya 100 ndio nione bina, nione demo wa Facebook kimbi na mimi kedi songa mimi niona clips kuaje. Unasikia hapo ba? Na tena ni subscribe ni like video yenu. But juu hii siwezi ingia nayo. Wa Kenya wenzangu. Sasa hiyo namba yangu ya kwa mtu kunipigia simu WhatsApp. Unaona? Unaweza piga 07 23 71 08 58. Hiyo. Hiyo ni namba ya WhatsApp, Facebook. Lakini ile ya 01 sasa ile hata sasa hii inasoma hapa. Na umesema wakubaye tiketi ya Kisumu. Tiketi ya Kisumu, lazima unibaye. Mimi naenda Kisumu bwana. VIP. Juu. Juu. Kwa nani atapea samaki guard? Ule mchana akipewa. Lazima wakubaiye ticket na pia wakuhaiye gari at least ya. Mimi pia nipande ndege. Ndege, unataka ndege. Kwa ni ticket ya ndege bwana, gari kuna vumbi mingi bwana. Wana mafans wako na pesa bwana. Kwa ni wewe bwana, mimi nasema kidi songa. Bila hao mafans wananipenda bwana. Kwa nipende wengine wanasema tu bwana kidi songa weka namba. Leo nimewekelea bwana. Nimewekelea. Bora kama wewe unanichukia tu. Ndio utaweka namba. Ndege lazima upande. Ndege lazima nipande. Bwana, hii mwaka ni mwaka ya kufosi. Na by the way umesema utampea samaki. Yo samaki kwani nakungoja tu na uende uishike tu na umpee. Hii bwana Jaluo ni mtu ana calculate. Umejua saa hii jua inawaka. We are in which month? Saa hii tuko February. September. Jua iko wapi? Atuko February. Hakufanya geography. Mwambie hata simu yako iko na kalenda. Jua. Sasa kalenda iko hapa. Najua. Jua iko mahali inaitwa
tropical of Capricorn, sio cancer. Sio cancer. Sasa sasa hii jua iko juu. Unaona usiku kuna baridi. Mchana kuna jua joto. Sasa samaki, the rate of samaki iko juu mbaya sana. Mbaya sana. Ule msichana anaenda kupata samaki kubwa hujawahi ona. Samaki kubwa. Bwana wacha unaona gift ya Wajaluo tuachie. Bwana wewe ukienda pale waenda utalala kwa nyumba yangu. Utalala kwa nyumba yangu. So guys, tumekuwa na Songa Songa mwenyewe ameweza kupiga story 1, 2, 3 na natumai umeweza kufurahia tukiwa kwa pamoja tangu tuanze hadi sasa tumeweza kumalizia. So guys, don't forget to share this video, comment, like na pia kusubscribe kwa hizi channel ambayo unaitazama. See you to the next video, Mungu akipenda, muwe na wakati njema. Asante.